Hii hapa ni taarifa ambayo imetolewa na Millard Ayo katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Unafahamu kwamba Millard Ayo ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana, na wametoa taarifa kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram ikionyesha msanii akiwa anavuta bangi, hapo ameshika bangi, lakini pembeni ikimuonesha kamishna mkuu wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA Gerard Kusaya. Imeandikwa hapo kichwa cha habari kinasema onyo wasanii mnaoimba bangi. Hiyo ni title ambayo imeandikwa hivyo. Alafu taarifa ilikuwa inasema kwamba kamishna mkuu wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA Gerard Kusaya amewaonya wasanii wa Tanzania wanaotumia nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi, na kusema hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wasanii hao. Akiongea na waandishi wa habari Dar es Salaam leo, amesema kuna wasanii wanahamasisha matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi. Kama kuna wasanii ambao wanadhani badala ya kutunga nyimbo za kuhamasisha jamii, wao wanatunga nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya, sheria yetu inasema hao watachukuliwa hatua. Akaendelea kwa kuandika kwamba haya ni maneno ambayo aliyasema kamishna mkuu. Kama kuna msanii anadhani anaweza kupata maarufu kwa kupitia nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya, hatutomwacha hata mara moja. Sheria itachukua mkondo, na pia siku nitawaita waandishi wa habari ili muone kitu gani tumekifanya kwa wasanii wanaotaka kupata maarufu kwa kutumia dawa za kulevya. Mbona mashairi yapo ya aina nyingi? Unashindaje kutunga mashairi ya vitu vyote? Si uhamasishe hata kilimo, kilimo bora au biashara? Kwani lazima wahamasishe mambo ya bangi? Hatutoruhusu Mtanzania yoyote afanye uhamasishaji wa matumizi ya dawa za kulevya, amesema kamishna Gerard Kusaya. Millard Ayo update. Umeona ni taarifa ambayo amechapisha Millard Ayo, ambayo imetoka kwa kamishna mkuu wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA Gerard Kusaya. Ameandika hivyo. Sasa kuna watu ambao wameenda kucomment hapa. Huyu ni Musa Kitari ameuliza ngono je? Vipi? Hizo taarifa zinasemaje? Lakini Roma Zimbabwe pia alicomment kusema oya, akaweka hashtag Elma, akaweka pia akamtag mtu mwingine askofu TZA, akaandika muye kakosa picha ya kuweka ya wasanii wa maskani mpaka ameweka mwana hapo. Ameuliza hiyo picha ambayo imewekwa hapo. Huyu anaitwa Haitham Kimi amesema kitu kizito. Huyu Musa, huyu Mwaisa Mtumbadi amesema koho koho koho. Akaandika yoyo, unafahamu kwamba hicho ni kikozi cha Harmonize. Na Harmonize hivi karibuni amefanikiwa kutoa wimbo ambao ulikuwa unahamasisha kama vile masuala mazima ya kutumia bangi. Huyu mwingine Adam Mchovu amesema tumechelewa sana. Amesema hivyo. Huyu mwingine Badest 47, Badest 47 amesema kuhamasisha ngono ndo inatakiwa. Ameweka hivyo, lakini kana emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine Juma Lokole amesema badala ya kuzungumzia umeme mnakazana na bangi. Akasonya. Lakini Kennedy the Remedy yameandika +255. Official Zungu amesema na Limi Joseph amesema madawa ya kulevya. Akamuuliza swali hilo, kwa hiyo Canada wameruhusu madawa ya kulevya? Lakini DJ Juma Kana amesema ngono je, kuvaa vichupi mitandaoni? Ameuliza hivyo. Wengine ambao wamecomment yoyo, mwingine amesema Tanzania bwana. Comment ni nyingi sana kuhusiana na taarifa hii ambayo amechapisha Millard Ayo kutokana na matumizi ya masuala ya bangi. Kamishna mkuu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA amesema kwamba wasanii ambao wanahamasisha bangi waache mara moja, kwani haitakiwi, na watachukua hatua kali, na kuna siku atawaita waandishi wa habari na kutolea taarifa hiyo juu ya tukio ambalo wamechukua kwa upande wao. Of course hili kwa ni connected About Bongo TV kupitia kwa Millard Ayo. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Endelea kusubscribe, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele hapo chini ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Na hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Limited. About Bongo TV.